Ibomana Patrick, ninasahau jina lake la Kiislamu kwa sababu ameoa mwanamke wa Kiislamu, lakini tumemzoea kama Sibomana Patrick Papi, jina la utani kama Ronaldo alilopewa uwanjani kwa sababu ya mikwaju mizito mizito ya mbali na chenga nyingi. Ni mchezaji ambaye ana kipaji cha mpira tangu akiwa mdogo academy ya taifa. Hapa Rwanda kuna academy ya taifa walipopitia wachezaji wengi wa Rwanda, miongoni mwao ni Daniel Sengimana, Savio Nshuti, wachezaji wengi wamepitia academy ya taifa. Sibomana naye alipitia academy ile kuanzia 2011 mpaka 2013, akasajiliwa APR, akacheza misimu minne ndio akasajiliwa na timu ya Belarus, akacheza pale msimu mmoja, lakini mke wake akanyimwa visa ya kwenda kule, kwa hiyo ikamlazimu kurudi. Akasema siwezi kukaa Ulaya nikiwa mpweke, na anasema kuna ubaguzi wa rangi sana kule, mchezaji mweusi anakuwa anakopita na kunakuwa na matusi mengi, akiwa uwanjani wanamtukana. Kwa hiyo akaamua kurudi, akacheza, akasaini mkataba mfupi timu ya Mkura kucheza mzunguko wa pili. Asubuhi ya leo ndio nikaona habari nasema kwamba alipanda ndege ya jana kuja Dar es Salaam usiku wa kuamkia leo kwenda kufanya majaribio na timu ya Yanga Afrika ambayo inamhitaji. Lakini kwa kweli kama ataelewana na Yanga, Sibomana ni mshambuliaji, ni kiungo, ni winga mzuri sana wa kushoto na kulia, popote anapotumiwa zaidi, lakini anatumia sana mguu wa kushoto kama alivyo Kichuya. Ni winga mzuri ambaye anaweza kafunga mabao ya mbali, na niwakumbushe wapenzi wa EFM wanaotusikiliza kwamba 2016 mechi ya Kigali Yanga alishinda 2-1, bao moja la APR lilifungwa na Sibomana Patrick, na zikaanza tetesi kwenye vyombo vya habari vya Tanzania kwamba Babu Hans alikuwa anamhitaji Yanga, lakini haikuwezekana kipindi hicho. Itakuwa ni mara ya pili Yanga kumhitaji Sibomana Patrick. Kwa hiyo naam, ni Clever Kazungu huyo mwanahabari kutoka kule nchini Rwanda akielezea juu ya mchezaji Patrick Sibomana ambaye yeye anaripotiwa kuja Yanga Afrika kufanya majaribio, lakini taarifa zinasema kwamba wako wachezaji wengine pia. Tutawataja majina wachezaji ambao wamekwisha kutua tayari katika ardhi ya Tanzania.